Rais wetu amedeclare drought as a national disaster. Sisi hatuwezi kula maneno, tutakula chakula. Kuna watu wanakufa njaa. Kwa hivyo immediately ile agencies wamesikia fenye rais amesema, the NDMI, National Disaster Management Authority, waingilie sasa na wachukue hiyo bilioni ambao rais amesema itatolewa 2 billion ili kulisha wananchi. Mwanzie kina mama, watoto na wale ambao wako na ulemavu, najua hao ndio wameumia zaidi. Wengi wamenipigia simu, wengine wanakufa kwa sababu ya njaa, na sasa kwa sababu ya digital improvement in our country, kuna hizi smartphone and everything. Please follow that digital platform, know where they are, reach unto them. Musi trust sana sana machifu wataenda kuchagua watu wao, mfikizia watu. Na mimi ningesema ya kwamba badala ya kubebana chakula yenye itaezaibiwa na chief, badala ya kubebana na mahindi, na unakuta mzee mwenye hawezi tafuna, unakuta mtoto cerebral palsy hawezi kula mahindi kwa sababu kuna hii cash transfer platform ya Safaricom. Mtaweza tu uliza nambari ya simu yao watu pahali wako, mtumia hao pesa kwa ile cash transfer ambao tulianzisha na Uhuru Kenyatta, ili wakuwe na purchasing power. Chakula iko kila pahali, wana biashara wa Kenya wako kila pahali, wataweza toa mahindi anywhere, even abroad, Tanzania, Uganda, chakula itapatikana once ukiwatumia pesa. Kwa hivyo mimi nasema hiyo 2 billion badala ya kuenda kununua chakula ndio watu waweze kuiba, cartels waibe, muweke tu kwa Safaricom 2 billion cash transfer with a message, press of a button, hiyo pesa itaenda kwa kila kona ya hii nchi, na kila mwananchi atapata kwa bidudumu yake. Atatoka ataenda soko karibu na yeye, kama yeye anataka unga ya wimbi, mwingine anataka mchele, mwingine anataka githeri, mwingine anataka viazi, watajinunulia.